Luis Jose Mixon Konde Boy. Ingiza pasi kwa Mzamiru Yasin Said, anawita Clatous Chama, anaamua kuweka mbali kule. Chris Kope Muchiba Mugalu katika nafasi. Ameumenya vizuri kwa Rally Bwalia. Chris Mugalu! Aliwakosa bao la wazi Chris Kope Muchiba Mugalu. Anakuja kuwafunga la kilaini mno. Amekwisha tota, mwenyewe amekubali. Mlinde mlango Mwanyika Peter Junior. Mapema sana mashabiki wa Simba wananyanyuka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Munyama Chris Kope Muchiba Mugalu. Wanavyokushambulia Simba unaweza ukasema hawakufungi hivi. Alianza mwenyewe akaitenga kwa Rally Bwalia, alivyoukuta akatapi na kujaa kambani. Anayeuza maji kutooga ni maamuzi yake binafsi au hulka ya uchafu. Kwa nafasi hii unakosaje Chris Kope Muchiba Mugalu?